Nataka kujua one unique thing about Khalif. Tumoja kuhusu Khalif. Naweza sema ni Hollywood ya Kenya. For example, naweza sijika mshao na Sense8. Sense8 waliakti hapa hapa. Movie mingi. Ngoma ni hapa hapa. Of which always pata kwa mitaa zingine. Adverts nini? Hii California uzuri yake ni moja. Uzuri yake wasanii wote wametoka hapa. Watu wa kuchora, watu yani tuko na talent ya kila aina kwa California. Hiyo ndo difference ambayo California imeshindia mitaa zingine zote. Watu kama tuseme kama wa ma president wa zamani pia walikuwa na nini kwa hii California. Yani California ni tofauti kabisa na mtaa yoyote ile. Umeona? Tukikuja kwa football, tukikuja Swahili dishes, yani everything ambayo unaweza taka katika hii dunia, hata si eti Nairobi ama Kenya, katika hii dunia utaipata hapa California. Alafu uzuri pia moja kuhusu mtaa yetu ya California, imechanga kabila zote. Haina ukabila kabisa, kuna kila aina ya kabila hapa, na uwezi jua hatu ni Mjaluo, huu ni Mkikuyu, uwezi jua kabisa. Juni Uswahili umetawala hii.